Samira Adana como fue el speaker. Dani vizuri umefanya mzee kuna beat mko mchukua kwa juu na kujaribu. Sasa hii ni mshi. Sasa ni kazi safi mzee. Mshi. Mshi. Yo, yo, ingoma ni ya wale maboy mo light skin. Okay, ingoma ni ya wale maboy mo light skin. Anashuka dread na to light skin. Amevaa. Okay. Wait a minute, something ain't right. Umegangu shuna niza amistari saa hii. Zizi. Mishiki ingoma. Ni pasolo? Ingoma, nilikuwa na mama. Mama ndiye aliandika. Okay. Hii ngoma ni wale maboy ma light skin. Ameshika dread in and light skin. Ako pale na bangoli ya Kenya na mi light skin. Okay. Wait a minute. Naishi producer. Hakuna issue kwa maji. Ngoma iko aje? Nasemaje? Ngoma iko aje? Nasemaje? Nasemaje? Producer. Nimekaa hapa nimevaa nini? Ndio hii bangle. Si ndio hii nywele? Acha mjinga.